mgumu alimtendea kupitia kwa mama Kiana. Babangu ni mtu mgumu, yeye hufanya kazi na account, yeye ni kwa sekta ya wakili account. Lakini hajawahi kushughulikia tena mtu wa mdogo. Yaani alishughulikia lakini yupotea. Sasa ni kwa mdogo alinipeleka private school nyingine kwa St. Jude. Nilipofika hapo akamwacha mamangu bila kitu. Sasa mimi nikasoma ndio mdogo walikosana. Sasa mimi sijui kama walikosana na mimi lakini mimi najua babangu na mamangu hawako pamoja walikosana. So tukaendelea hivyo nikamaliza primary anishughulikie nikaenda Baligazi kweli. Nikamaliza shule nikaenda college still bado hanishughulikie mamangu ndio anang'ana kunisomesha kila kitu. Sasa tulikuwa na mwanangu alikuwa hasikii vizuri. The last 3 weeks nikawa na mitangu pale ndo akawa anielezea kuna mambo mengine alinitendea hivi na hivi ni nzuri kwa maombi. Sasa nikamwambia nipate namba yake nimwelezee hizi shida zangu. Sasa nilipomwelezea akaniombea na akaniambia babako atarudi. Na baada ya maombi babangu alinitafuta na simu, na ilikuwa nikimpigia hanishikii simu, nikimtext hanishikii, hajibu na hafanyi chochote. Nikimpigia ama anipromise nitakushughulikia lakini hanishughulikii. Sasa nikamwambia moyo nasema na kuna watu wengine wako nje au na watu wawili wa nje wameenda nje kusomea nje, mwingine anafanya ndoo nje au wengine wako na gari wote, lakini mimi aka hanishughulikii kabisa. Hataki story na mimi, nikimpigia hataki kusikia anything kuhusu mimi. Kani kakutika tu moyo, lakini kupitia maombi alinitafuta. Alinitafuta usiku kitu kama saa 5 akanipigia, akaniambia uko wapi? Nikamwambia mimi niko kwa nyanyangu. Akaniambia mimi naja hapo kwa nyanyako ili tuongee. Kwa hiyo nashukuru Mungu. Amen. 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 Bwana asifiwe. Haleluya. Nilimwombea kitu saa 3 usiku. Ndio alinipigia simu na nikamwombea. Nikamwambia mimi Mungu babangu atakutafuta. Imefika saa 5 usiku, babake amemtafuta. Na amemwambia tena ninakuja. Haleluya. Na kweli baba alienda na kukaa na babake. Bwana asifiwe. Na nikupitia simu. Je?